watangulie na wachungaji wataweza kuchukua mchanga. Baada ya wachungaji tutawapisha familia. Asante. Alafu wengine pia baadaye wataweza kujumuika. Kwa hivyo tuna papa wachungaji kwanza. Tunafanya hivi tukisema kwamba kwa imani tunajua kwamba si mwisho. Kwa hivyo tunarudisha mwili magumbini ambapo ulitwaliwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nitauliza familia pia wafanye hivyo. Tuwapishe kama kuna wengine wako nyuma waweze kuja mbele. Hivyo tuna urejesha mwili mavumbini kwa jina la Baba pamoja Mwana. Hivyo kama kuna wengine, nitapisha kikundi cha ushirika pia waje hapa mbele, kama tunaweza wapisha hata pia wasindikize dada yao na mwana. Okay. So wale ambao walikuwa na mchanga watawakilisha wengine. Tunarejesha dada yetu mavumbini kisubiri ufufuo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaweza kwa nyuma kidogo. Baba, tunakushukuru kwamba uko pamoja nasi nyakati zote. Tunajikabidhi kwako kwa unyenyekevu na kwa kukubali tendo hili, na tunaomba ukatuguze, tunaomba ukaweze kutuinua, ukatupe nguvu, na hata wakati ambapo tutakuwa tukiwaza mambo fulani kuhusu dada yetu, kuhusu mama yetu, kuhusu mmoja wetu ambaye amelala, tunaomba Roho Mtakatifu akatupe nguvu, neno lako likao imara ndani ya mioyo yetu, ili tusije tukasikiza sauti yoyote ile, kwa sababu sauti yako ndio mwisho. Ukizungumza hakuna anayeweza kubadilisha. Na kwa hivyo basi tunataka kusikia kutoka kwako. Tunaomba ukaweze kuzungumza nasi kwa sauti ambayo tunaweza kuelewa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Basi asanteni, tutapisha fundi na pia watu wa umashi wataweza kuondoa gia.